Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Ujerumani imetishia hatua dhidi ya Israel kuhusu ukanda wa Gaza. Kupitia kansela wa Ujerumani ametoa matamshi makali na yasiyokuwa ya kawaida dhidi ya Israel akisema mateso kwa raia wa Gaza hayawezi tena kuhalalishwa kwa hoja ya kupambana na ugaidi wa Hamas. Aliongeza kuwa sasa ni wakati wa kuimarisha mazungumzo na serikali ya Israel ili kuelewa dhima ya operesheni hizo. Katika kile kinachoonekana kama mabadiliko makubwa ya kisiasa, kansela huyo Ujerumani Friedrich Merz amesema serikali yake inaendelea kujadili kwa undani kiwango cha msaada kwa Israel, hasa ikihusisha na uuzaji wa silaha. Kauli hizi zimeashiria mabadiliko makubwa katika msimamo wa Ujerumani ambayo kwa muda mrefu imekuwa mshirika wa karibu wa Israel. Katika hotuba ya kansela Friedrich Merz amesisitiza kwamba hatua za kijeshi za hivi karibuni haziwezi tena kueleweka kama za kujilinda zaidi ya kuua na kuwatesa watu wa ukanda wa Gaza. Ilionekana na bado naona wakati ulikuwa umefika ambapo nilihitaji kusema hadharani kwamba kinachoendelea huko kwa sasa hakivumiliki tena, na kwa sababu hiyo tutaimarisha mazungumzo na serikali ya Israel, alisema Merz katika mkutano na waziri mkuu wa Finland Peter Orpo. Hata hivyo, Israel inapaswa kuchukuliwa hatua kwa uzito wa hali ya juu kutokana na Merz. Israel inaamua kuchukua hatua kwa uzito, kauli ya Merz. Kauli ya Merz imepokelewa kwa tahadhari kubwa, zikiungwa mkono na baadhi ya wabunge wa mrengo wa kushoto, huku balozi wa Israel nchini Ujerumani Ron Prosser akisema kwamba Israel inasikiliza kwa makini kauli za Merz kwa sababu ni rafiki wa kweli. Hata hivyo, alisisitiza kuwa Israel itaendelea na operesheni zake hadi Hamas itakapokoma kuwashambulia wa Israel na kuachilia mateka walioko katika ukanda wa Gaza. Msimamo wa Merz umepokelewa kwa tahadhari pia na Baraza Kuu la Wayahudi nchini Ujerumani. Rais wake Joseph Schachter amesema ingawa anakubaliana na wito wa kulinda raia na kufikisha misaada Gaza, anatahadharisha dhidi ya kauli ambazo zinaweza kuhalalisha chuki dhidi ya Wayahudi kwa kisingizio cha ukosoaji wa Israel. Kwa upande mwingine, waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Johann Wadephul amesisitiza kuwa Ujerumani haitalazimishwa kuwa na mshikamano wa kisiasa na Israel pale ambapo haki za binadamu na misaada ya kibinadamu vitaingiliwa. Amesema Ujerumani lazima ifikirie kwa makini hatua zake zijazo kuhusiana na mzozo huo. Umoja wa Ulaya nao uanza kupaza sauti. Msimamo wa Umoja wa Ulaya pia umeanza kubadilika, huku rais wa Halmashauri Kuu ya Ulaya Ursula von der Leyen akilani mashambulizi ya Israel dhidi ya shule na vituo vya wakimbizi kuwa ni ya kutisha na yanayokiuka sheria za kimataifa. Umoja huo umeanzisha kupitia upya mkataba wake na ushirikiano wa Israel kufuatia mashambulizi haya. Mashirika ya misaada ya kibinadamu yameripoti kuwa zaidi ya watu 80,000 wamehama makazi yao katika kipindi cha wiki moja pekee tangu kuongezeka kwa operesheni za Israel, huku yakielezea wasiwasi kuhusu mfumo mpya wa utoaji misaada unaoungwa mkono na Marekani na Israel, wakisema wanadhoofisha misingi ya kibinadamu kwa kutoa shirikisho wa Palestina na Umoja wa Mataifa. Katika hatua nyingine, Umoja wa Mataifa umesema hauna uthibitisho wowote kuwa misaada ya chakula inayodaiwa kupelekwa Gaza na shirika la GHF imewafikia wananchi. Mashirika ya UNRWA na OCHA yamesema kiwango cha misaada kinachowasili ni kidogo mno ukilinganisha na mahitaji halisi ya chakula, dawa na huduma za dharura katika eneo hilo. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.